to eliminate all the other things that were inadvertently put, that is compromising the fund in matters funding sports. So tutashirikiana namna hiyo. Nakimbia acha na yeye sasa tabunginyo acha tu aketi hapa pelekeni yeye aketi hapa tabunginyo keti hapo. So tutashirikiana sisi wote kuhakikisha kwamba fund yetu hiyo tukiungana na bunge, na nimeshukuru wabunge wengi hapa wameongea na wamesema ya kwamba tutashirikiana pamoja. Vile vile tumekubaliana sisi wote kwamba ili tuwashughulikie hawa wanariadha wakiwemo wachezaji wale wengine wote wanaspoti wote katika taifa letu la Kenya, pia tumekubaliana ya kwamba tutazidi na kutengeneza mbinu mpya ya kuhakikisha kwamba hiyo kazi